kuenda. Kati ya te, unakuluwa lila kende kumacha. Kini Saha mwenyini. Abadde ya teka teka show ye, ya January, Abiru Mukaga, Lugogo. Abiru Mukaga, it's time to be corrected, na imu January. Na iya sasa wanaaga matushiri wala. Itabawagizi weba yomba. Wafuna burunji, show na jiza mu December this year. Show ajije ye Lugogo mchisawa. Wache o gaya chuta chuta nyozi date. Ojukira, how about is it last year? Yeah, last year ya Ruala. Era ya Ruala. Na mali zange racho. That show is analysis gadeo. Kamilo ni yamu yimbira kwa katibu na alimu kwe kwa sabu hawa wakizi kwa hata wakizi wali gamba ntisho ngeri wala hatuwe wako madogo usike wakizi na wakizi na kisa na gamba na hemu mba muyomba tibili wala kambi sewe mbeze wa mkumpi sebo Saha avude yeru kwa mchisawu aze kwa Africana hotel eche cha mazina hati ya yeru yela atachaka kwa wakati yela wakena kujuzi ya mazini so December nga mnana is the new date for Ebiseera live concert ya gami okuswaranga ziki sibilangira atavisobo